Leo siku, ndani ya Madi TV. Huyu mwanamke, amsikilizi mtu yoyote, wala aombi kitu chochote. Na katika asubuhi, wakati nilipomwambia kwamba amari mume wako ndo atakusindikiza katika sherehe, kiukweli imekuwa na furaha sana isiyo na kifani. Unapokuwa umetoa furaha yako kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani, kwa hiyo hili litakuwa ni jukumu langu mimi kufanya hivi. Mimi nitakusindikiza. Muda umeenda sana, huwezi kwenda peke yako. Hata sio ni kwa nini nilikubaliana naye. Kwa nini nyinyi hamwezi kwenda mbele ya wateja pamoja? Kama akisema tumemteka mbele za watu basi tutapata tatizo kubwa sana. Na kama anapenda maisha yake huyo, basi bila shaka atafunga hilo robo lake. Kama sio nitamshughulikia. Masikia? Umeibia jamii yote ambayo mimi inanizunguka. Pesa ambazo wao walizipata kwa tabu, itakuadhibu kiasi ambacho hautataka kumtapeli mtu yoyote. Lady Special. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1 kamili usiku. Dania, Madi TV.